enzi cha Mungu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo utaona kwamba ni maombi ambayo yana mamlaka. Na Yesu kama kuhani mkuu amesema ninaenda kwa Baba, lakini ninawaachia roho wangu. Naye ni roho wa kweli. Atawafundisha, atawaelekeza. Naam, mtafanya na zaidi ya yale ambayo mimi sikufanya. Kwa hiyo sisi tuna kiwango cha juu zaidi cha maombi ya kikuhani, maana tunaweza kufanya zaidi ya yale ambayo Yesu aliyafanya. Ndivyo neno lake linavyosema. Na ndio maana jana nikakwambia naweza kurudi pale kidogo kwenye ile Zaburi ya 82. Zaburi ya 82. Kumbuka mimi ni mwalimu, kwa hiyo tunaweza kufuatana kidogo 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 kidogo. Ni somo ambalo litaendelea kidogo kidogo kwa kadri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Na mwalike na jirani yako, mwalike na mtu mwingine kwamba mwalimu ataendelea kila siku sahihi kidogo kidogo. Angalia, anasema ya kwamba mimi nimesema, Zaburi ya 82 mstari wa 6 na wa 7. Leo nitasogea mpaka wa 8. Anasema mimi nimesema, ndinyi miungu na wana aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utayarithi mataifa yote. Kwa hiyo Biblia inakupa kiwango kikubwa, anasema wewe ni Mungu. Na wale waliokuwa pamoja na mimi tuliangalia Zaburi ile ya 16 ule mstari wa 3. Tunaweza kwenda tena pale kidogo kujikumbusha somo la jana. Zaburi ya 16. Nataka ni kuonyeshe nafasi ulio nayo. Nafasi ulio nayo. Kiwango cha nafasi ulio nayo. Wewe uliokoka. Wewe ambaye unaishi maisha ya utakatifu. Wewe unayempenda Mungu. Anasema namna hii. Mungu anasema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio nipendezwao nao. Sio waliokufa, walioko duniani, wanaoishi. Kwa hiyo angalia ya kwamba nafasi ulionayo ni nafasi kubwa sana ambayo unaweza kuibadilisha dunia. Maana Mungu anapokutazama mbinguni hakuoni mtu wa kawaida, anakuona wewe ni kuhani wake na wewe ni mfalme wake. Kwa hiyo kama wewe ni kuhani, tunaye kuhani mkuu ambaye kwa damu yake aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa damu ya mwana kondoo. Marko 14:11. Marko 14:11. Marko 14:11 anasema maneno haya. Nami natamani kama una Biblia yako, lakini ndugu zetu wanajaribu kudisplay kidogo kidogo, twende pamoja. 14:11 anasema, nao waliposikia walifurahi, akaahidi kumpa fedha, akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukalie ule Pasaka? Akawatuma wawili kati ya wanafunzi wake akiwaambia, hata walipofika walimwambia, mwalimu, twajua kuwa wewe umtu wa kweli, wala hujui cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura ya mtu. Lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sivyo? Kitu gani Yesu anapotufundisha kwenye somo hili la kikuhani na kifalme? Tunaiona sifa mojawapo, lazima uwe mtu wa ukweli au mkweli. Tena sifa mojawapo ya kuhani sio ukweli tu, lakini yeye haangalii cheo, haangalii sura ya mtu anaposimama kwenye maombi anayoyasukuma mbele za Mungu. Haangalii sura, haangalii cheo, haangalii nafasi.
wanamuuliza ya kwamba kweli unaweza kumlipa Kaisari kodi, na unajua majibu aliyowaambia. Aliwaambia itazameni shekeli, upande huu ina sura ya nani? Wakasema Kaisari. Akasema aliyo ya Kaisari mpeni Kaisari. Maana yake ni nini? Nafasi hii ya kikuhani ni mtu asiyelaumiwa na jambo lolote, aliye mkweli mbele za Mungu, aliye mkweli mbele ya wanadamu, lakini ambaye anatenda kazi na huduma yake ikiwa inafuata taratibu na sheria za nchi, anaweza kusimama, au niseme kwa lugha rahisi, asiyelaumiwa na jambo lolote, mkweli, mwaminifu. Na tunajua kwamba Yesu alilipa kodi. Na mara nyingine kwenye mahubiri yangu niliwahi kusema ya kwamba kulipa kodi ni utakatifu, kwa sababu ndiyo inayokupa maendeleo ya kile unachokiona leo kinafanyika kwenye uso wa nchi. Sasa nikuulize wewe ambaye unaomba maombi ya kikuhani na kifalme, je, unafanya vitu unavyotakiwa kufanya kwa ajili ya nchi yako kwa kawaida kabisa, ili unaposimama mbele za Mungu kuomba maombi yako yasizuiliwe? Lakini hata walipofika wakamwambia, mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami pia sura ya mtu. Hiyo ndio sifa ya kikuhani, kwamba inapofika saa ya kutoa ujumbe hautaangalia cheo cha mtu, hautaangalia sura ya mtu, utatembea katika kweli. Lakini leo tunaona watu wakiwapaka chokaa isiyokorogwa vema, watu ambao walipaswa kutubu hawatubu, watu ambao walipaswa kuambiwa tubuni, tubuni, watu hawawaambii, wanaangalia vyeo vyao, wanaangalia nafasi zao, wanaangalia na sura zao. Lakini Biblia inasema Yesu hakutazama sura zao, hakutazama nafasi zao, kwa sababu hiyo ndicho kipengele cha maombi au nafasi ya kuhani anaposhughulikia mambo. Hataangalia sura ya mtu, hataangalia umbo la mtu, bali atatenda yale Bwana anayotaka ayatende. Lakini kwenye Mathayo 14:24 Biblia inasema, na kile chombo kikakwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wambisho. Hata wakati wa zamu ya nne, lango la majira ya usiku, Yesu akawaendea. Yesu akawaendea, akaenda kwa mguu juu ya bahari. Wanafunzi wake walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alisimama akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Nataka nikwambie, ukiendelea kusoma unagundua kwamba Yesu akatuliza upepo. Kitu gani nataka ukione? Maombi ya kikuhani na maombi ya kifalme yana majibu ya papo kwa hapo. Mara nyingi sana ni maombi ambayo watu wanao walio na karama na kipawa hicho hawakitumii vibaya. Na Petro akaingia akaanza kutembea juu ya maji. Na wasomaji wa Biblia wanajua kilichotokea. Hofu ikamuingia, akaanza kuzama. Adui mkubwa wa imani ni hofu. Kwa hiyo maombi ya kikuhani hayaangalii sura, hayaangalii tabia ya mtu, yanasimama kwenye neno la Mungu. Okay, unaweza kuniambia, mwalimu, unasemaje? Kumbuka habari ya jemedari. Jemedari anapoenda kwa nabii Elia, anapofika kwa nabii, nabii anamwambia nenda kajitose kwenye mto Jordan mara saba. Hakuangalia sura yake, hakuangalia cheo chake, hakuangalia nafasi yake, hakuangalia kwamba yuko full compact, manake amevaa na nyota zake za kijeshi, lakini angalia mjakazi. Alafu yule akaja kwa kiburi bila kusikiliza sauti ya kuhani na maombi ya kifalme. Akasema, kwani kule kwetu hakuna mito? Kwani kule kwetu hakuna mito yenye maji masafi kuliko mto wa Jordan? Lakini yule kijakazi
akamwambia si utii tu. Maombi ya kifalme, maombi ya kikuhani na kifalme, saa nyingine hayaeleweki. Wanaoyapokea au ujumbe unaokuja kwao wanaweza wasiuelewe sawa sawa. Lakini anamwambia si uende tu, si ukajitose tu. Angalia, hakuangalia sura yake, hakuangalia cheo chake, hakuangalia nafasi yake. Yeye alitii akaenda. Na alipoenda matokeo yake alitakasika. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kukuonyesha ya kwamba maombi haya hayatazami una fedha au hauna fedha. Kama una dhambi, lazima utubu dhambi zako. Okay, Waingereza wanasema don't compromise. Maana yake usifanye mjadala. Kama una makosa, yashughulikie makosa yako. Na ndio maana Musa anasema kwenye ile 33:17, anatubu juu ya uovu, anatubu juu ya dhambi. Anasema kwa sababu nimepata neema mbele zako. Na sisi wa Tanzania tunayo neema mbele za Mungu. Tukienda sawa sawa na neno la Mungu, corona katika uso wa nchi itatoweka. Kwa sababu tunasimama kwenye maombi ya kikuhani na kifalme. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Angalia Marko 6:48. Twende tu pamoja kidogo kidogo. Najua mpaka kule mwisho utanielewa. 48 anasema maneno haya. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wambisho. Hata alipopata kama zamu ya nne ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akiwaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda chomboni walimo, upepo ukakoma. Nini ninachotaka kusema? Mahali pengine kwenye maombi haya ya kikuhani na kifalme, ninayapenda sana. Oh, wasomaji wa Biblia wanajua. Biblia haituambii Yesu alikemea. Biblia inasema Yesu alipanda chomboni. Ile vurugu ya bahari ikakoma. Tunahitaji watu ambao watasimama kwenye uso wa nchi, watamke neno juu ya uso wa nchi ya kwamba corona full stop. Oh, na corona ikome kwenye uso wa nchi. Biblia inasema Yesu alipopanda kwenye kile chombo, hali ya bahari ikatii, ikawa shwari. Oh, mahali pengine kwenye Biblia ninasoma habari ya Petro, anasema sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu inuka na uende. Hicho ni kiwango cha juu cha maombi ya kikuhani na kifalme. Nataka nikwambie, watu hao ni wachache kwenye uso wa nchi. Watu hao tunawatafuta, watakaosimama katikati ya waliokufa na katikati ya walio hai, kuzuia tauni isiendelee kuenea kwenye uso wa nchi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema akapanda chomboni. Biblia inasema alipopanda kwenye chombo, ngoja nirudie mistari, naipenda sana, naipenda sana. Angalia, anasema hivi. Akawaona wakitaabika. Akaona Watanzania wakitaabika na corona. Akaiona dunia ikitaabika na corona. Kwa kuvuta makasia, kila mmoja anasema lockdown, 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 lockdown. Kila mmoja anasema lockdown, kila nchi inasema lockdown, lockdown. Na dunia ilikuwa inasubiri Tanzania iseme lockdown, lockdown. Hakujua kwamba Tanzania inakaa na kuhani mkuu. Hakujua kwamba Tanzania inakaa na mfalme mkuu, ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye kuhani mkuu, ndiye ambaye rais wa nchi amedeclare ya kwamba ndiye Mungu wake, ndiye Mungu wa nchi. Oh, haijawahi kutokea rais wa nchi yoyote akadeclare kwamba huyo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndiye Mungu wake. Oh, alipo declare, unajua maana yake ni nini? Amemkaribisha Yesu aingie
uingie kwenye mashua inayoitwa Tanzania. Hakuna ambacho kitaendelea kisicho sawa. Oh haleluya, haleluya. Ungekuwa karibu na mimi, ungemshangilia Bwana, ungemshangilia Bwana. Ni sawa sawa na wale ambao upepo wa ambisho uliwasumbua. Nataka nikwambie dunia ya leo, upepo wa ambisho umeisumbua dunia. Wanatakiwa watu ambao wanaye kuhani mkuu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Atakapoingia kwenye chombo, oh atatuliza upepo unaotikisa dunia. Na mimi namwambia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hata kama watu wengine hawataomba, kwa sauti yangu tu Yesu nisikie, uingie katika nchi inayoitwa Tanzania, utulize upepo wa ambisho unaopita kwenye mikoa ya Tanzania, kwenye mikoa ya Tanzania, upite kwenye mipaka yote ya Tanzania, upite kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na katikati ya Tanzania. Na utakapopita utulize, utulize upepo unaovuruga dunia unaoitwa coronavirus. Kama ulivyofanya wakati ule, unaweza kufanya hata leo, maana unasema mimi ni yule yule jana na leo na hata milele. Oh haleluya, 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 haleluya. Unasema ni mimi yule jana na leo na hata milele. Unaweza kuituliza zoruba. Unaweza kufanya dunia ikawa shwari. Unaweza kufanya Tanzania kuwa mfano. Unaweza kufanya ikawa mfano. Angalia, angalia, angalia. Alipoingia, alipoingia, alipowasogelea, alipowasogelea, wakapiga yowe. Kila mahali kuna yowe, kila mahali kuna hofu, kila mahali kuna lockdown, kila mahali watu wamejiisolate, kila masaa tunanawa, kila saa tunajisanitize. Ndio, ni kweli, sawa, lakini tunamhitaji huyu kuhani mkuu Yesu Kristo atulize, atulize, atulize upepo wa ambisho. Nataka nikwambie upepo wa ambisho, na unajua upepo wa ambisho haudumu, ni wa season, ni wa majira. Nataka nikwambie na coronavirus ni ya majira, ni ya season, inapita. Ni sawa na upepo wa ambisho, unamhitaji mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo. Nakumbuka wakati huo walimwacha Yesu nchikavu. Ziko nchi zimemwacha Yesu nchikavu, wakaondoka na mashua zao, wakaanza kupiga makasia, wamemwacha Yesu nchikavu. Oh, saa ilipofika, upepo wa ambisho ulipoanza kuvuma, wakagundua wamemwacha Yesu nchikavu. Lakini akawafuata kwa huruma yake, akipita juu ya bahari, akawasogelea, wakapiga yowe, wakafikiri ni mzimu wake, kama vile ambavyo wengine wanakejeri, wanasema mtaponaje korona kwa kutumia jina la Yesu. Yesu, subirini sasa, mtajua kwamba Yesu yuko Tanzania, yuko kwenye mikoa yote, yuko kwenye wilaya yote, yuko kwenye vitongoji, yuko kwenye vijiji, maana tumemkaribisha. Rais wetu amedeclare, amemkaribisha, akasema Yesu ni Mungu wake. Oraba sakandaraba koseka. Kwa leno hilo tu yatosha kusema ya kwamba amemkaribisha Tanzania. Haijalishi upepo ni uambisho kiasi gani, oh anapoingia anasema msiogope, changamkeni, ni mimi. Na hali ya bahari inakuwa shwari. Anasema msiogope, changamkeni. Napenda lile neno, usiogope, changamka. Maana yake badilisha mwelekeo, badilisha mtazamo. Hofu toka nje, nimeingia mahali hapa. Na Biblia inasema hakuna mahali alipokemea, alipoingia chomboni, chombo kikawa shwari, bahari ikawa shwari. Ngoja nikwambie, tunahitaji maombi ya kikuhani na kifalme. Tutakapoingia, tutakapokanyaga kama wana maombi wa kikuhani na kifalme, nataka nikwambie kila kitu kitakuwa shwari. Na Yesu ananyosha mikono yake akisema msiogope, ni mimi, changamkeni, changamkeni. Maana yake ni nini? That is the new season. Haya ni majira mapya, hii ni saa mpya, changamkeni. Na mimi nataka niwaambie, Tanzania haitabaki kama ilivyo, Tanzania haitabaki kama ilivyo. Wako watu wa nchi za jirani wanasema laiti huyu mtu angekuepo. Leo nilikuwa naangalia comment kwenye social media, mmoja akasema, kwa nini ulichelewa kuwa rais wa nchi? Inawezekana huyu amekuja kwa majira haya? Ndio maana ana declare mbele ya madhabahu ya kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna mwingine amethubutu kusema. Yuko mwanaume mmoja ambaye ni mwenye mamlaka kwenye nchi, naye amemruhusu mwenye mamlaka zaidi yake Yesu Kristo atawale juu ya uso wa nchi. Inawezekana kabisa, unaweza usimuelewe, lakini wenye nafasi ya kikuhani na kifalme tunamuelewa, tunamuelewa, tunamuelewa. Na sisi tunasema tunamkaribisha Yesu aingie kwenye chombo. Akiingia kwenye chombo, shwari kuu itakuwepo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia sifa yake. Daniel 7. Daniel 7. Huyu kuhani ana sifa ya namna gani? Huyu kuhani mkuu ambaye anatutangulia mbele. Huyu kuhani mkuu ambaye alichukua kwa damu yake kwa chetezo iko kwenye madhabahu, lakini ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Angalia, anasema ni kama vile rais wetu amesoma mstari wa Danieli 7:14. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe. Ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Angalia mstari wa 27. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Na wote wenye mamlaka juu ya uso wa nchi watamtumikia na kumtii. Rais wetu ametambua ya kwamba Yesu ndiye mwenye mamlaka juu ya uso wa nchi, akisema tumuombeni. Anataka tumtumikie na tumtii. Tumtumikie na kumtii Yesu Kristo, sio yeye. Anasema hata tukiwafungia watu ndani, korona inaweza ikawa ya muda mrefu. Endeleeni lakini ombeni. Mtaomba siku tatu. Hata kama hamtarekodi, mbingu itarekodi, ardhi itarekodi kwamba maombi hayo yataleta mabadiliko makubwa kwenye nchi ya Tanzania. Hayataleta mabadiliko kwenye level tu ya kiroho, yataleta mabadiliko kwenye ardhi, yataleta mabadiliko kwenye anga. Waingereza wanasema yataachilia breakthrough, yataachilia upenyo wa ajabu sana. Kwa hiyo anza kufikiri, chombo kinachoitwa dunia kina wayawaya kama mlevi, kinalewalewa, kinamhitaji Yesu ambaye dunia ilimwacha nje, ikatumia teknolojia, ikatumia elimu, ikatumia taaluma, na watu wakafikia hatua wakajisahau, wakamwacha Mungu pembeni, wakafikiri sayansi na teknolojia inaweza kuwasaidia, wakamwacha Mungu pembeni, wakafikiri fedha zinaweza kuwasaidia, wakamwacha Mungu pembeni, wakafikiri taaluma zitawasaidia, wakamwacha Mungu pembeni. Kama vile wanafunzi walipomwacha Yesu nchi kavu, wakapanda boti, wakapiga makasia, hawakujua kwamba mbele ya safari kuna upepo wa mbisho. Dunia sikia, katikati ya safari ya dunia upepo wa mbisho umetokea. Unamhitaji mwanaume mmoja tu aitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asimame kwenye uso wa dunia, awe juu ya taaluma, awe juu ya falme, awe juu ya mamlaka. Atakapokuwa juu ya falme na mamlaka, ndipo atajua kwamba anayetawala mbingu anamiliki dunia. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Maana tulitegemea akili zetu kuliko kumtegemea Mungu. Tulitegemea fedha zetu kuliko kumtegemea Mungu. Tulitegemea taaluma zetu kuliko kumtegemea Mungu. Tulitegemea wanasayansi kuliko kumtegemea Mungu. Tulitegemea vitu vinavyoharibika kuliko kumtegemea Mungu. Ghafla aliyeziumba mbingu na nchi anakuja anasema, wewe si lolote wala chochote. Aliyeziumba mbingu na nchi anatawala. Haleluya, haleluya. Na mimi naishukuru sana kuzaliwa Tanzania. Maana ni peke yake nchi imedeclare kwamba kwa njia ya maombi tunaweza kuvuka janga hili. Nataka nikwambie, I'm proud kwa kuwa Mtanzania. Kwa sababu moja tu, tuna mfalme amesema kwa njia ya maombi tunaweza kuvuka jambo hili. Nataka nikwambie, na baada hapo anasema, njooni tumshukuru Mungu, maana iko nguvu kwenye kushukuru. Iko nguvu kwenye kushukuru. Na nguvu iliyoko kwenye kushukuru inasababisha hata
hata vilivyobaki vinakwisha. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Najua uko karibu na mimi. Umesikiliza kwa karibu sana. Na tumeenda hatua kwa hatua jinsi ambavyo maombi ya kinabii na maombi ya kikuhani. Ni namna ambavyo maombi haya ya kikuhani na kifalme ya ukitamka neno linakuwa. Mimi sijui unapita kwenye eneo gani. Mimi sijui unapita kwenye changamoto gani. Na mimi leo sitaki nichukue muda mrefu. Nataka nimwachie mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtia mafuta jioni ya leo kusogea karibu na sisi ili akufundishe namna ambavyo unatamka neno nalo linatokea. Tamka neno nalo linatokea. Kila aliyokoka ni kuhani. Kila aliyokoka ni mfalme. Akikaa kwenye zamu yake sawa sawa, chochote atakachotamka, atatamka neno na kuliachilia kwenye uso wa nchi, na kuachilia kwenye bahari, na kuachilia kwenye milima, na kuachilia kwenye mabonde, na kudeclare ya kwamba Mungu wetu ndiye anayetawala uso wa nchi. Kwa hiyo usikae mbali, sogea karibu na endelea kufuatilia. Nataka nikwambie maombi ya leo ni maombi ya baraka sana. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu, karibu. Karibu kwa sababu Mungu amekutia mafuta katika nafasi hii inayofuata. Baada ya kuachilia neno la Mungu, karibu, karibu na Mungu wa mbinguni na akubariki sana. Amen, amen. Mwema mwaminifu mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. E Mungu uliye mtakatifu, umeumba mbingu na nchi, na mbingu imejawa na utukufu wako. Hata kama wanadamu uliowaumba kwa sura na mfano wako wangelikuacha, Baba, unabaki kuwa Mungu na sifa zako zinadumu milele na milele. Asante kwa neema yako ya pekee uliyotupa kuweza kusimama e Bwana kwenye madhabahu haya. Na Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, kutupa heshima ya kuwepo juu ya uso wa nchi. Hatujawa wema sana kuliko wale waliotangulia mbele zako, lakini Mungu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Na kushukuru kwa ajili ya neema ya pekee uliyotupa. Na kushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia juu ya watumishi wako mbalimbali, uliowainua katika nchi hii ya Tanzania, wasimame huko na huko e Bwana, kulinena neno lako Mungu wa mbingu na nchi, na kuwaelekeza watumishi wako Bwana njia ifaayo kuiendea na kuifuata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili Bwana upate kuinuliwa, na Baba sifa ikaenee kote na kwa mataifa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako Mungu uliye mtakatifu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mtakatifu, ya kwamba tunaanguka miguuni pako, tunatubu kama watumishi wako. Baba, neno linaelekeza watumishi wako kusimama, kila mmoja katika nafasi uliyompa. Lakini Bwana, umeelekeza Bwana kwa nafasi ya kikuhani, umeelekeza kwa nafasi ya kifalme, umeelekeza kwa nafasi ya kinabii. E Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu, inamaanisha ya kwamba wakati huu na majira tulio nayo, unawahitaji watu watakaosimama kwa mamlaka, unawahitaji watu watakaosimama e Bwana katika neno lako, unahitaji watu watakaosimama kulisimamia neno lako. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maandiko yananiambia kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19, umewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Lakini ninaposoma maandiko kwenye kile kitabu cha nabii Isaya sura ile 55 na mstari ule wa 11 mpaka 15, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umesema kama vile neno lako linavyoshuka kutoka mbinguni e Bwana, Baba, ndivyo litakavyokuwa neno lako. Umesema kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea ardhi na
na kuinyeshea ardhi na kuitipuza madhao na kumpa mpanda mbegu chakula, ndivyo litakavyokuwa neno litokalo katika kinywa chako. E Mungu, halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yake ambayo umekusudia kulituma kwalo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena Mungu, umesema wewe Mungu wa mbingu na nchi kwenye kile kitabu cha Yeremia, ulipokuwa unamuuliza Yeremia unaona nini, Yeremia akakwambia ninauona ufito wa mlozi. Baba, ukamwambia umeona vyema, maana mimi ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Baba, asante kwa sababu neno lako halitakurudia bure, neno lako lililoachiliwa juu ya uso wa nchi, neno lako lililoachiliwa kwa wanadamu. Baba, neno lako lililopita linalosikika sasa juu ya huyu mtumishi wako anayesikiliza, juu ya mtoto wako anayesikiliza, juu ya kiongozi wa nchi anayesikiliza, juu ya kuhani anayesikiliza, juu ya nabii na mtume anayesikiliza, juu ya mwalimu anayesikiliza. Baba, neno lako halitakurudia bure, neno hili litasimama kama ushuhuda ya kwamba siku moja yuko mtumishi wa Mungu amesimama na neno lako likasemwa na Bwana wamesikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuja kwako jioni ya leo, ninaungana na kanisa lako, ninaungana na watumishi wako, ninaungana na makuhani, ninaungana na wafalme, ninaungana na manabii, ninaungana e Bwana na watu wote ambao umewaita kwa neno lako wakujie, e Bwana, katika jina la Yesu ninaungana nao saa hizi, hao wanaokuja mbele zako kwa toba, hao wanaonyenyekea Bwana kwa kuwa wameijua kweli, kwa kuwa wamejua ya kwamba wamekuwa mbali na wewe, kwa kuwa wamejua wameiacha njia. Mungu, ninaungana nao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba toba. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba msamaha. Lirehemu kanisa lako, warehemu watumishi wako, warehemu e Bwana, warehemu e Mungu wa mbingu na nchi. Turehemu tumekukosea, turehemu tumeiacha njia, turehemu tumeenda mbali na uso wako, turehemu tumeliacha neno, tumeyafuata mapokeo, tumefuata desturi, tumefuata mila, tumefuata taratibu, tumeliacha neno e Bwana. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba msamaha. Turehemu mfalme wa amani, tusamehe Bwana wa uzima, tusamehe Mungu wa milele yote, tusamehe Mungu mtakatifu, katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, nami namteka kila kuhani alirudi kwenye nafasi yake, namteka kila kuhani aliyelisikia neno hili ambaye ujumbe huu unamfikia, chukua hatua katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, rudi madhabahuni, rudi kwa toba, anguka miguuni kwa Mungu, anguka miguuni kwa Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, maana umeiacha zamu, maana umeiacha nafasi, maana umeliacha lindo. Mungu ana kuita tena, Mungu anakualika tena, wito huu unakuja kwako, sauti inakuja kwako, rudi tena mbele za Mungu, rudi tena kwa baba yako, tengeneza mambo yaliyoharibika, tengeneza mambo ya njia yako, tengeneza mapito yako, tengeneza katika jina la Yesu Kristo, tengeneza mambo ya njia yako, tengeneza mambo ya mapito yako. Rudi kwenye uwepo wa Mungu. Yeye ni mwaminifu, amesema anasamehe. Maelfu elfu wanaokuja kwako, wanaokuja kwake, wanaotubu na kuziacha njia zao mbaya, tengeneze mambo ya nyumbani kwako. Karabo sikiri andorobobosika, katika jina la Yesu. Rehemu e Bwana, sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya watumishi wako, sikia maombi ya wanao. Baba, ukaturehemu. Baba, ukatusamehe. Baba, ukaturehemu. Bwana, ukairehemu Tanzania. Baba, tumekubeza. Baba, tumekukataa.
Baba tumekuhuzunisha, Baba hatukuitii sauti yako, hatukuitii sauti yako, wala ya viongozi uliotupa, wala wa watumishi wako uliotupa, waliposema nasi Bwana, hatukusikiliza e Bwana, hatukutii e Bwana. Yesu ninaomba toba, Yesu ninaomba rehema, Yesu ninaomba msamaha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu rehema, Mungu wangu samehe, Mungu wangu tutakase, Mungu wangu tuoshe. Tukubali mbele zako Yesu, tukubali mbele zako Bwana, tukubali mwokozi Yesu. Tupe tena nafasi nyingine, turejeshe tena Mungu wetu, tupe tena zamu nyingine, tupe tena e Bwana, tupe tena Mungu wa mbingu na nchi, ili turudi kwako Yesu. Tusimame katika zamu, tusimame katika nafasi, tusimame katika wito, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni kweli Bwana wa uzima, neno lako halijapungua thamani. Ni kweli Mungu wa mbingu na nchi, ahadi zako ni amina na kweli, ahadi zako ni kamilifu. Baba tulipokukosea, Mungu uliye mtakatifu wa Israeli, mafuta yaliondolewa, na mafuta yalipoondoka, tuliendelea kutembea vivyo, tukifikiri ya kwamba uko pamoja nasi, kumbe Bwana mafuta yameondolewa. Tukatembea wenyewe, tukatabiri wenyewe, tukanena wenyewe, tukashauri wenyewe, tukaongoza wenyewe, kumbe tumekuacha Bwana uliye maana yetu, Bwana uliye mafuta yetu, Bwana uliye mwalimu wetu, Bwana uliye baba yetu wa vyote, uliye mwanzilishi wa vyote, Mungu uliye mtakatifu. Tunakuja mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Yesu Yesu mwana wa Mungu, wewe ndiye uliyesema tukitubu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata kutuondolea udhalimu wote. Baba asante kwa sababu neno lako ni kweli. Ni kweli tumesamehewa, maana maandiko yasemi uongo, maana hujawahi kuahidi uongo, katika jina la Yesu. Baba mwema na mwaminifu, turudishie sasa mamlaka, turudishie sasa nguvu, turudishie sasa uweza, turudishie sasa nguvu. Baba lidhibitishe neno lako kupitia vinywa vya watumishi wako, maana Mungu wametengeneza. Turudishie mamlaka, turudishie nguvu zako Bwana, turudishie nguvu zako Yesu, turudishie nguvu zako Mfalme, turudishie Bwana hayo mamlaka uliyosema nimewapa amri. E Bwana wa uzima, Mungu turudishie kwa jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, hiyo sauti ya ishara. Tunaomba e Bwana, hiyo sauti ya kinabii. Tunaomba e Bwana, hiyo sauti ya mamlaka juu ya watumishi wako wa nchi hii, juu ya makuhani wa nchi hii, juu ya manabii wa nchi hii, juu ya walimu wa nchi hii, juu ya mitume na manabii wa nchi hii, juu ya watumishi mbalimbali wa nchi hii. Rudisha mamlaka Yesu. Ninamuombea mtumishi wako huyo kwa jina la Yesu, mahali popote ulipo, amini pamoja na mimi, yuko Mungu atoaye nguvu, yuko Mungu atoaye mamlaka, yuko Mungu agawaye vipawa, yuko Mungu agawaye karama, yuko Mungu agawaye, yuko Mungu agawaye, anayegawa pasipo upendeleo. Humpa kila atakaye, humpa kila aliye mwaminifu. Pokea nguvu za Mungu, pokea mamlaka, pokea utiisho wa Mungu, pokea sauti kubwa kutoka mbinguni, sauti hiyo ya kinabii, sauti hiyo ya kimamlaka, sauti hiyo ya kiutumishi, sauti hiyo ya kitume, sauti hiyo ya Bwana, sauti hiyo Bwana, achilia nguvu hizo,
Robo saka papa, ribo soko rianda. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea mamlaka katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea kurejeshewa nafasi uliyopoteza kwa sababu ya dhambi. Pokea marejesho ya nafasi yako. Pokea kurejeshewa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea uwezo utokao juu. Pokea mamlaka ya kimbingu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu. Uweze kusimama kwenye zamu. Uweze kusimama kwenye nafasi. Uweze kusimama kwenye wito. Tembea katika uaminifu. Tembea katika utakatifu. Liishi neno la Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Litafute wazo la Mungu. Korobo sikirianda. Rabo sokori ya baba sika. Rikariamo sokori anda. Na Mungu atakupa. Maana hana upendeleo. Yeye ni Mungu wetu. Yeye ni baba yetu. Yeye ni tumaini letu. Yeye ni nguvu yetu. Yeye ni msaada wetu. Muinue Mungu mahali ulipo. Muadhimishe Mungu mahali ulipo. Nyenyekea mahali ulipo. Mufunie Mungu mahali ulipo. Fungulie Mungu moyo wako mahali ulipo. Muinue Mungu mahali ulipo. Ribo soko rianda. Kanto rimo sakaria baba. Katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza, ninakuinua. Pokea sifa na heshima na utukufu. Maana Mungu wetu umestahili. Katika jina la Yesu. Asante kwa baraka zako ulizoachilia juu yetu. Katika jina la Yesu. Nambariki mtumishi wako huyu aliyesikiliza Bwana ujumbe huu. Nambariki mtumishi wako huyu aliyepokea ujumbe huu. Katika jina lake Kristo Yesu, Bwana na mwokozi wetu. Baba, nimeomba nikiamini na kushukuru. Katika jina la Yesu. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu mahali ulipo. Subscribe, bonyeza kengele, share na watu wengine. Karibu tena kwenye vipindi vingine. Kwa kadri Mungu anavyotuachilia neema ya kusimama kuliachilia neno la Mungu kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.